mwisho kuweza kuwakilisha ama kuweza kucheza katika mashindano ya Sekafa ni mwaka 2021 katika mashindano ambayo yaliandaliwa hapa jijini Nairobi, ambapo Vihiga Queens walitawazwa kuwa mabingwa. Atawakilisha Kenya katika mashindano ya Sekafa mwezi mmoja kutoka sasa nchini Uganda. And women and men are victims. Shilingi milioni moja za Kenya. Shilingi milioni moja za Kenya. Vihiga Queens wanapata check ya shilingi milioni moja za Kenya. Alafu hilo ni kombe ambalo wanarudi nalo nyumbani. Nani rasmi kwa... Vihiga Queens ni rasmi kwamba ndo mabingwa. Vihiga Queens ndo mabingwa rasmi wa ligi kuu ya wanawake msimu wa mwaka 2022-2023.